Na mtazamaji, aliyekuwa waziri wa usalama wa ndani Daktari Fred Matiang'i amerejea humu nchini Kenya baada ya kuweza kutua kwenye nchi ile ya Uingereza siku 10 zilizopita. Unafahamu kwamba kuna baadhi tu ya masuala ambayo amekuwa kitukia kuhusu maafisa wa polisi kuingia nyumbani kwake ama kufanya kile ambacho wanaita raiding kutokana na tetesi. Lakini unafahamu kwamba pia wakili wake alisema kwamba Matiang'i aliyeelekea Uingereza hakuwa anajua kama yupo na kesi yoyote ama mashtaka yote ya kuja kuitikia wito wote wa DCI. Lakini hapo kesho atakuwa anakuja kufika kwenye makao makuu ya DCI na kuweza kukaa samonda ama ukipenda kuitikia wito wa DCI, kuarifu jinsi na namna ambavyo swala ambalo limekuwa likisagaza zaidi kuhusu nyumbani kwake kuvamiwa. Ni baadhi tu ya masuala ambayo yanaendelea kutukia, lakini kikubwa ni kwamba amerejea nchini Kenya. Kitakachofuatia nitaendelea kukufahamisha zaidi. Jina langu ni Omache, tufollow kwenye mtandao wa Facebook. Usisahau kusubscribe hapa kwenye TMG Media Kenya.